Mambo vipi wapenzi watazamaji? Happy new week of prosperity. Karibu ili niweze kuwapakulia na kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa kuweza kutuchagua tuwe kituo ambacho kinakupasha yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Zidi kupiga subscription kama wewe ni mgeni, zidi kushare content zetu. Wapenzi watazamaji, ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, kutoka serikali kuu mpaka serikali za county, ni wizi tupu. Wizi tupu. Juzi tuliweza kuona jinsi ambavyo mabilioni yameweza kupotea kutoka kwa shirika la Kemsa. Hii leo mkaguzi wa hesabu za serikali, kwa lugha ya kimombo wanamuita Auditor General, Nancy Gatungu ameweza kuripoti kisa kingine, mahala ambapo shilingi bilioni 3.1 zimeweza, ama hizo pesa hazijulikani jinsi ambavyo ziliweza kutumika. Najua nikueleze jinsi ambavyo mkaguzi wa hesabu za serikali anajua kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kuporwa. Unapata kwamba tuseme kwamba ni serikali kuu ama county, kuna pesa ambazo zinatengwa kando za budget. Zile pesa kwa kila afisi iko na balance sheet. Kwa wale ambao tuliweza kusoma business tunaelewa balance sheet ni nini. Kuna wale unakuta kwamba kila afisi iko na balance sheet. Unakuta kwamba kama wametumia 90,000 maybe kununua simu ambayo secretary atakuwa anatumia, hiyo 90,000 wataandika chini kwa balance sheet. Waweke mpaka supportive information. At the end of the year unapata kwamba ile balance sheet, vitabu vyote vinawasilishwa kwa mkaguzi wa serikali wa hesabu za serikali. Anapitia kila kitu. Hiyo ndio kazi ikatiba mkaguzi wa pesa za serikali, Auditor General, aliweza kupewa. Now, huyu mkaguzi wa hesabu za serikali amegundua kwamba kuna pesa shilingi bilioni 3.1 ziliweza kutumika vibaya katika kaunti ya Nairobi. Na hiyo kaunti inasimamiwa na nani? Johnson Sakaja wa chama cha UDA chake William Ruto. Sasa wapenzi watazamaji, shwali. Pesa zinapotea kutoka kwa serikali ya juu. Pesa zinapotea kutoka kwa serikali ya county. Tutapata maendeleo wapi? Sincerely speaking. Tutapata maendeleo wapi kipindi ambapo kwenye serikali ya Bwana Ruto pesa zinapotea, corruption imeweza kujaa. Tukiingia katika serikali za county, corruption imeweza kujaa. Where are we headed? Where are we heading as a country if we cannot finish what we call corruption? Congratulations Gen Z's, you tried your best. Tuweza kuangalia maandamano ya recently, walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Wakitaka vigezo viweze kuundwa kikatiba, yeyote yule mwenye ataweza kupatikana kwamba amepora pesa za wananchi, mekufutwa kazi na kuwekwa kwa jela. Lakini katika taifa letu la Kenya unapatikana ukiwa umepora pesa, unakuwa sanitized, wanasema kwamba unapiwa vita. Like niliweza kuona Didmas Baraza, huyu mbunge wa Kimiriri, alikuwa summoned na ESC. Kuna pesa fulani ambazo aliweza kupora mtu. Badala ya kuweza kufika kwenye afisi za ESC kuandikisha taarifa aseme jinsi ambavyo aliweza kupata hizo hela, Didmas Baraza akakuja kwenye vyombo vya habari akasema kwamba ni wapinzani wake wa kisiasa wanampiga vita kwa sababu anaenda kugombea kiti cha ugavana Bungoma County. Sasa tukianza kusanitize wa waarifu hivi, Kenya linapotea. Na sisi wananchi ndio tunaumia.
And that's why I will still advocate. I will use this platform to advocate that 2027, let's vote in viongozi ambao sio wezi, viongozi ambao watafanya kazi. Wakiiba pesa, waibe kidogo, lakini sio nyingi. Of course, hakuna mtu ambaye ni mzuri ikifika kwa pesa. Kuna ripoti ambayo imeweza kutolewa na Nancy Gathungu, ambaye ni Auditor General, mkaguzi wa hesabu za serikali. Anasema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo. Auditor General Nancy Gathungu has flagged cash 1.3 billion paid to Nairobi County workers that cannot be traced within the county's salary accounts. In her report covering the finance year ending June 2023, Mrs. Gathungu identified a mismatch between reported staff compensation and the corresponding payments found in the bank statements, revealing unexplained variances of cash 1.39 billion. The county government attributes this anomaly to payroll issues linked to employees transferred from the defunct Nairobi Metropolitan Service, but questions remain over the management of the funds and other flagged expenses include 161 million in wages to temporary employees without supporting documents and 1.7 billion in unremitted statutory deductions. So niko hapa kuweza kukuhakikishia kwamba unaelewa hichi kitu. And that's why nilianza kukuambia kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa balance sheet. Hii balance sheet, kwa kila pesa, hata kama ni shilingi 10 ambayo inatumika kwenye afisi za serikali, inafaa kukuwa recorded. Unasikia Mrs. Nancy Gathungu alipoweza kupitia kwenye vitabu vyake vya ukaguzi, aligundua kwamba shilingi bilioni 1.3 ziliweza kutumika vibaya. In the name of it, kwamba ziliweza kutumika kulipa wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi, lakini hakuna supportive information. How can you pay Mr. Ezra Eagle 20,000 without a payslip? Si hata wewe kama unafanya kibarua chako kwenye kampuni, si at the end of the month unapewa payslip ambayo inaonyesha umelipwa kiasi fulani, basic salary, net salary, deductions. Lakini sasa hapo hakuna. 1.3 billion zikapotea hivyo. Kulingana na Nancy Gathungu, anasema kwamba hizi pesa ziliweza kutumika iti kwamba walikuwa wana compensate, walikuwa wana peana riba, yani walikuwa wana peana compensation kuelekea kwa wafanyakazi, na statement zingine zikaonyeshana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanalipwa mishahara mingi mara mbili kwa mwezi, mtu analipwa mara mbili, ambazo zilikuwa 1.39 billion. Unadhani 1.39 billion ni pesa kidogo kweli? The county government attributes this anomaly to payroll issues linked to employees transferred from the defunct Nairobi Metropolitan Services. Unajua, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, county ya Nairobi ilikuwa inasimamiwa na NMS. Lakini Sakaja alipoweza kuingia ndani ya serikali, wale wafanyakazi wote wa NMS waliweza kukua transferred, wakaingia kufanya kazi katika sasa usimamizi wa Sakaja. Nancy Gathungu anasema kwamba hizi pesa ziliweza kupotelea hapa katikati, kipindi ambapo walikuwa wanahamishwa kutoka NMS kuja kwa serikali ya bwana Sakaja. Unanielewa? Yaani mtu wanapata nafasi ya kupora pesa ambazo zimeweza kutengwa kando kuwafanyia wananchi kazi. Vile vile Nancy Gathungu akasema kwamba other flagged expenses include 161 million in wages to temporary employees without supporting documents. Unajua kwenye kazi
za county, tuko na wale ambao wameweza kuajiriwa in a permanent basis, na tuko na wale ambao wameweza kuajiriwa kufanya kazi kwa kibarua maybe miezi mitatu ama mwaka moja. Kulingana na Nancy Gatungu, anasema kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi inasema tu kwamba waliweza kutumia 161 million kuwalipa wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kibarua cha muda, lakini hawana supportive information. Kipindi ambapo serikali imeweza kupeana pesa, wanafaa kukuwa na supportive information. And that's why, kama wewe ni mzazi, kipindi ambapo umeweza kulipa school fees, ukichukua school fees shuleni, unapewa receipt. Ile receipt, in case of anything, upate kwamba shule ina complain kwamba hujaweza kumaliza karo, lakini kwa akili zako unajua kwamba umeweza kumaliza karo. Unakuja unaangalia zile receipt zote, unaangalia pale ambapo wanasema kwamba hujaweza kulipa, unawachukulia receipt, wanaangalia, wanakuta ni ukweli umelipa. Sasa kaunti ya Nairobi inasema tu kwamba waliweza kutumia 161 million kuwalipa wafanyakazi wa muda mishahara, lakini hawana any supportive information, hata pay slips za kuonyesha kwamba walitumia hizo pesa kuwalipa, kumaanisha zilipotea. Number 3, and 1.7 billion in unlimited statutory deductions. Unajua kwa lugha ya kimombo, kipindi ambapo wanasema kwamba unlimited statutory deductions, ukiweza kuangalia kwa mshahara, kwa payslip yako, kama umeweza kuajiriwa na kampuni serikali, ukiangalia kwa mshahara wako, yani kwa payslip yako vizuri hivi, kuna penye unakuta kwamba umekuandikia NHF, NSSF, kuna penye wamekuandikia housing levy, kuna penye wamekuandikia, yani hizo deductions ambazo wanakutoa kama ni kampuni, kampuni ndio inafaa kuwasilisha hizo pesa kwa serikali. Then serikali iweze kuwasilisha, kama ni NSSF ichukue NSSF, kama ni NHF ya bima ya hospitali ifikishe kwa bima ya hospitali. Now Nancy Gatungu anasema kwamba 1.7 billion deductions from Nairobi workers hazijulikani mahala ambapo zilipo. 1.7 billion in unlimited statutory deductions. Yani wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi walikuwa wanatolewa deductions, ushuru, tax pay, mambo mengine. Hizo pesa badala ya kuwasilishwa kwa serikali zikaambulia kwa mifuko ya viongozi. Hilo ndilo taifa ambalo tuko nalo. So wapenzi watazamaji, kipindi ambapo tunachagua viongozi, tuchague viongozi ambao hawatapora nyingi. 1.1 billion sio pesa kidogo. Hizo ni pesa nyingi bwana, za kufanya maendeleo. Hizo pesa zinapotea, walimu wanaendelea kugoma, serikali haina pesa ya kuwalipa. Walimu wanaendelea kugoma, serikali haina pesa ya kuweza kuajiri walimu wa junior secondary school. Where are we headed as a country? Pesa zinapotea, lakini hakuna pesa za kuweza kuchimbia wananchi visima wakunywe maji safi. Nairobi County, pesa zinapotea, lakini mvua ikinyesha hakuna mitaro ya kupitisha maji. Unasikia kwamba wananchi wameweza kusombwa na maji. The only solution we have, ladies and gentlemen, ni kuweza kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi wazuri 2027. I will still educate you. Tuchague viongozi ambao wako na track record. Maybe kama mtu amewahi fanya kazi kwenye kampuni fulani, tufuatilie hiyo kampuni ambayo alikuwa anafanya, kulikuweko na wizi wa pesa ama vipi? See you in the next video. Asanteni sana.